Asubuhi ya Bisha Hodi. Siku nyingine tena imeingia. Mwenye pango naye kodi ajalilia. Moyo waingia mawazo. Vipi siku ya leo? Mwezi umeshakimbia, watu mtaani wamepotea. Barabara zimeshiba vumbi, madukani kufuli zaning'inia. Mgeni tusomtarajia ametujia. Amejenga makazi na sheria kutupatia. Tumebaki majumbani, maradhi kuyahofia. Lakini bila mishe vipi tutajilia? Ibidi kujitosa, shilingi kujipatia. Leo itakuwa bora zaidi ya jana. Unihamasisha moyo, uliopigika, tumaini la kulazimisha. Duniani najitosa, riziki kutafuta. Kuyakabili maisha, vumbi kujipukuta. Ili jua likitua, lije na pepo mwanana. Zenye habari njema, maisha yenye salama. Tumaini za mafanikio zizaitunda. Iwe ndiyo kimbilio, iwe ndiyo mafikio, iwe ndiyo salama.